The heroes of faith, you are great people. Thank you for supporting us. You've done it very well. Done it very, very well. And now we have only one business to sign for the permit here, which is being done. Mr. Faba will organize the motorcade. Kuna gari zilikuwa pale ndani kwa university. Zitatoka. Ndio tufuate hiyo convoy. If there are some gapping, it will be clear at the bypass. Kwa hivyo sasa, naomba pastor again, omba tena maombi ya mwisho kabisa. Ndio tuende sasa kuingia kwa magari zetu. Ndio tuende. Pastor, where are you? Now, okay, go ahead. Basi, tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu, tuko mbele zako asubuhi ya leo mwana wa habari. Tunazidi kusema ni asante kwa mema ambayo Mungu wetu ametufikishia. Amen.